Your Excellency the President, Right Honourable Prime Minister, na asanti, viongozi wote na familia ya mama Hana, ikiongozwa na rafiki yangu na ndugu yangu Musalia Mudavadi na mama Tesi Mudavadi, tuko hapa leo kama marafiki wa hii boma tukisimama na wao siku ya kupatia mama heshima ya mwisho. Sikujua mama, lakini naona kama nilimjua, sababu yale mmesema juu yake nimeiona kwa ndugu yangu Musalia. Kwa hivyo tunaweza sema mama alifanya kazi yake kama mama vizuri. Ametuachia kiongozi wa maana, and even your siblings, because I've seen some of them in functions. Your mom did her bit. Leo tuko hapa, lazima tujiulize kama sisi tumefanya ile tunahitajiwa tufanye. Leo tumeungana hapa kama Kenya yote kusimama na hii familia kwa ile kazi nzuri mama amefanya na familia inaendelea kufanya. Lazima tujiulize sana kama viongozi, kazi yetu tumefanya? Na kwa ile matamshi nimesikia hapa, najiuliza, je, tumeanza tena? Intolerance, we are brewing intolerance. Ukisikia mtu hataki kusikia upizani wa chochote, hiyo si nzuri. Hata soka haiwezi chezwa kama timu sio mbili. Kwa hivyo kwa kila proposal, let us have patience of entertaining dissent. Ukipropose BBI, expect there will be people who dissent, like Martha Karua. Na sio sababu, sio madharau. Sikiza ni nini inafanya mtu aseme. Watu wapatiwe vitabu, ndivyo wakati ukija, wale wana propose, na ndugu yangu rafiki yangu ni mmoja wa wale wana propose. Akipropose anajieleza, na mimi nikipinga anajieleza. Na sio nikipinga unabandikwa jina wewe mfuasi wa mwingine. Mimi ni mfuasi wa roho yangu na fikira zangu. Na tuko hapa zote tukitafuta mema ya hii nchi. Mimi naomba kitu moja. Tuangalie hali ya health, mambo ya matibabu. Ni wakati wa janga la corona, na iko maradhi nyingi wa Kenya wako na shida nao. Tuangalie kama hospitali zetu za county zinaweza, can they respond to the pandemic and to the daily issues. Tuangalie hali ya education. Ndivyo mtoto wa mnyonge sawa sawa na mtoto wa tajiri watawapata nini? Elimu. Tuangalie hali ya ukosefu wa kazi, hali ya uchumi, hali ya ile mikopo tumechukua. Tuangalie hali kama wale wako kwa vyeo wanafuatilia kanuni za kikatiba za kujua ya kwamba wasiguse mali ya umma. Tuangalie kiwango gani tumetekeleza katiba. Finally, I want to say this. Tunaweza leta malumbano kwa kila kitu. At the end of the day, we will have to sit down and solve the problems of this nation, including ensuring that we have free and fair elections. We have a job to do. We have come today united by the death of our mother. I want to say as leaders, and now that the president is seated here and the leaders are all here, we are running out of time. It's time we sat together and tolerated difference in opinion so that we can solve the problems of this nation. May the Lord rest our mother in peace, hold the family together, and give them strength to carry on. Asanteni sana. Asante sana, Mheshimiwa Martha Karua. Gumo.